shape. Vipi shemi? Bwana eh. Za size. Za siku. Jamani ni nzuri. Za watoto. Jamani ni njema. Za shemeji. Ajambo. Ajambo eh. Mm-hmm. Taarifa zake unazo? Wewe ni shemeji yangu. Kuna muda. Mbili basi. Mm-hmm. Taarifa zake ninazo zipi? Kuna sasa ambao nataka nikupe sasa mimi. Nipe kai. Sisi ndo tunaitwa wambea wa mtaani. Lakini kwako mimi sio mbea. Twende pale. Njoo nifuate. Wewe nifuate, wewe nifuate. Njoo, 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 njoo. Njoo shemu, njoo, njoo. Shemu umuji na mambo mengi. Nimekutoa pale kukuleta. Kwa kitu hiki? Kimoja. Nimekutoa pale kukuleta kwa kitu hiki? Kimoja. Shemu. Nakusamini sana. Siwezi nikapenda shemu ukatelekezwa na wale watoto wote. Sawa. Mimi shemeji yako siwezi nikapenda ukalala njaa. Sawa. Nimekuletea kwa sababu mume wako. News. Mume wako. Ehe, huu ni umbea, udaku. Sawa, ndio. Shemeji mume wako amekuwa na tabia vindogo ndogo. Mume wako amekuwa na tabia chafu chafu. Ehe, tabia za kijinga jinga. Sasa mume wako ni vipi? Juzi amemkuta mume wako. Shika mkononi. Nimemkuta mume wako. Mume wako kabisa ule andoa. Sawa, ndio. Yule mfupi mwenye matatu. Unanisoma? Ndio huyo mwenyewe. Nimemkuta, nimemkuta na wanawake. Wangapi? Watatu. Sikia sasa, nimemkuta na wanawake watatu ngamuliza, ananua bia ba. Bia hizi. Wanawake watatu mwanaume mmoja. Ehe. Ananua bia hizi. Ngamuliza. Nimekumbuka juzi umetoa kucheza vikoba. Umepata hela. Mimi nikasema ushe megi yangu. Mimi nikasema shemegi yangu, inakwaje mume wake na wanawake watatu ba? Baadaye nikaja nikatoka asubuhi. Juzi alikwambia analala kanisani? Hajaniambia. Alikwambia analala. Sijui chochote. Ni Mkristo si Muislamu? Muislamu anaitwa Hamisi. Na kanisa pia. Ah, nikashangaa nakuja kumkuta anatoka guest mume wako. Eh? Guest mume wako. Shemu nilikwambia chana ule mwanaume. Mimi nataka nikupe mwanaume akupa maisha. Hivi naomba nikwambie kitu kimoja. Hao nao yaongea. Mfano ndokatokea ndii utaendelea kuongea tunyamaza. Akitokea? Mimi namwambia ukweli mshemeji. Kwa unachoongea sio uongo. Yaani wewe shemeji nikwambie uongo wa nini? Kama mume wako ni mkosefu. Unajua nilivuruga? Nishakuvuruga lazima ujue sasa. Mume wa mtu ni sumu baba. Eh, lakini wauni wanakunyama wanakunyanyama sio. Ah, wapi sio kweli? Maziwa yanafeli. Nafeli? Maziwa yanafeli nakwambia. Sasa nakuelekeza. Mume wako sasa. Nakwambia tena shaka malaya, shaka mdangaji mume wako. Ana wanawake wangapi? Ah, nimekuta bana wanawake watatu. Mwanaume peke yake. Asubuhi ananua bia. Anatoka guest. Anatoka asubuhi yake nikamkuta anatoka guest. Mume wako ni mzuri. Kwa mwanangu ana watatu ulisaidia wewe. Ah ah. Sasa. Sasa ndio maana nakwambia sasa. Harusi mlio. Harusi namba nani? Ulipo shim? Endelea. Endelea. Eh, nikasema hivi sasa. Bwana bwana. Sina maana bwana. Wewe mwanangu wewe kwa mwanangu unanua. Ah, naongea ninacho ninacho. Niongee naongea. Leo naongea. Naongea naongea. Shemeji, naanza nilivyokuwa naongea. Shemeji. Unajua pale. Sio hayo. Mimi nakusikia bwana. Ah, mimi naongea. Sio hayo. Hayo ni mageni. Wewe unakutana na kaka tatu. Nisitaki mke wako. Unakutana na kaka tatu hapo. Ah, mke mwanangu. Mwanangu Muislamu tu Hamisi kasema kutoka kanisa. Aliyesema, aliyesema nani? Wewe. Una ushahidi? Bwana Pumba ana kitu anachokuwa. Nahitaji ushahidi. Ushahidi ni kanisani. Ushahidi. Ah wewe mwanangu. Mimi nakuheshimu brother zangu. Mimi nasema mwanangu. Mimi nakuongelea vibaya. Sikiliza, subiri. Mimi siwezi kukuongelea vibaya. Mimi siwezi kukuongelea vibaya. Zalei kwamba hata kama kule unafanya, anifikishe mimi kwa misingi ipi? Huyu ni mnafiki. Una ndugu yangu. Sasa wewe ni mnafiki. Wewe una ndugu na mimi. Wewe mkubwa, wewe ndio mbaya. Sawa. Sikia sasa nikuelekeze. Sasa nikuelekeze. Hivi mimi nataka kupona ndugu yangu. Hao ndio watu wasute. Huyu ni mbaya. Mbaya huyu anataka subiri. Subiri. Sasa kufa mimi nakususia. Ah nakususia. Na nani sasa? Ah ah. Anakususia sikia. Wewe ndugu yangu. Wewe ndugu yangu. Mchukue wewe. Ana wewe. Wewe ndugu yangu. Sasa kwa nini? Nataka subiri. Hebu nimekwambia sema nilichokuambia. Sema nilichokuambia. Ukijui. Nimesema nini mimi? Mume wangu ana wanawake wengi. Una ushahidi? Huyu ndugu yangu usitufanye kwa maana ndugu yangu mama. Wewe bana mimi. Sikia bana. Wewe ndugu yangu unajua. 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 Kusuka kunyoa ni wewe ndio unasikia. Nisikwambie. Huyu achana naye. Huyu mimi anisumbui kichwa. Wewe subiri tuondoke. Mwanangu wewe unisumbui kichwa. Mimi tabia yako usaidie. Unafuta kingine pa kuweka umbea sio hapo. Tulipotoka ukajui. Umbea uache. Kumzima nakwambia umbea tu pala ule. Eh, hapa nimeibika. Ibika kwa.